Hello, habari, asante na karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Photoshop. Katika kipindi kilichopita tulijadili juu ya slice tool hii ya kawaida, na sasa tuende tukajadili slice tool ambayo ni selective. Katika slice tool ambayo ni selective, mara baada ya kuichagua unatakiwa ufike hapa kwenye picha yako, ukliki. Ukisha kliki picha yako, hizi tools za juu zitakuwa activated. Kisha utachagua divide. Naona. Ukichagua divide, moja kwa moja itakuleta katika machaguo haya. Haya nilikuwa nimeshachagua toka hapo mwanzo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukachagua labda hapa iwe 5, vipande vitano katika ulalo, labda na vipande vitano katika wima. Jumla vitakuwa vipande 25. Kwa hiyo kwenye picha yetu hapa kuna vipande 25 ambavyo vimechaguliwa. Kisha utaenda kusave picha yako. Kwa hiyo utaenda kusave kwa maana ya file, then export. Kisha utaenda export file, export, una save kama web legacy. Hapo settings ziko sawa. Utakuja kwenye neno save hapa. Utakuja kwenye neno save, utasave. Utakuja kwenye uchaguzi wa mahali ambapo unataka usave, ni hapo. Kwa hiyo sisi tutaandika labda folder nyingine image 2. Folder nyingine image 2. Umeona? Alafu kisha open image 2, then uta save. Kwa hiyo ukija kwenye slice folder, kwenye slice folder hii, tukirudi hapa kwenye image 2, utakuta vile vipande vyako vitano hivyo hapo. Umeona? Vipande vyako vitano jinsi vilivyo jikata vyenyewe, hiki na kadhalika. Sasa turudi kwenye kazi yetu. Nataka nikuelekeze tena tool nyingine. Hebu tu undo kwanza, haina haja kwa undo. Tu open nyingine. Tu open kitu kingine. Tufungue hii hapa. Tool ambayo nataka nikuelekeze ni hii hapa, tunaita eyedrop tool. Eyedrop tool ni kwa ajili ya kusample, ya kuchagua rangi kutoka kwenye image au kutoka kwenye kitu chochote. Sasa kuchagua rangi, mfano tunataka tuchague rangi hii nyekundu ije kuwa background na yenyewe. Kwa hiyo utachagua hapa kwenye foreground hapa chini, alafu kisha utatumia eyedrop hiyo kuchagua rangi hapa. Kisha utabinya okay. Baada ya hapo utachagua bucket yako. Hii hapa bucket kwa ajili ya masuala ya rangi hii, ya kumimina rangi. Ukisha chagua uta click hapa, utakuta kwamba rangi imebadilika.